Hello, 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 friend. Karibuni kwenye channel yetu ya Msiba Channel, urembo na fasheni. Kama ndo mara kwanza unasikia sauti hii, hakikisha unabonyeza alama subscribe ili upate notification kila napo upload video. Karibu kutazama mishono bomba, mishono na trendy, mishono mipya kila siku. Kama unapenda fashion, basi hakikisha una subscribe channel yetu hii ili upate kujionia vitu vizuri kila siku. Mishono bomba kila siku naweka hapa. Karibu sana, karibu kuenjoy mishono bomba kabisa. Karibu kutazama mishono nilikuandalia siku ya leo, na wapenda sana.